بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. ndugu zangu watazamaji wa Ngwenje TV، mimi Shattaha bin Ali bin Mapeni nipo katika kituo cha dua mustajaba kinachopatikana Ukonga Mombasa. Kwa kweli nia yangu leo sina maneno mengi sana, isipokuwa ni kumpongeza mufti wetu Sheikh Abubakar bin Ali bin Zubair. Anafanya kazi kubwa sana ya kutuasa Waislamu na kutuonyesha njia ya kufanya, hasa katika jambo la uchumi. Waislamu, kama alivyosema mufti wetu katika slogan yake, jitambue, badilika, acha mazoea. Waislamu wa leo tuache mazoea, tujitambue, tubadilike. Tuache Uislamu wa kuombaomba, haufai. Ni kwamba tujitahidi kwa kila hali kujitegemea, na tuwe wabunifu, haswa ubunifu katika njia za mapato, source of income. Tukiwa na ubunifu, na Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi mkubwa sana, na tutaendesha maisha yetu vizuri kabisa na Uislamu wetu katika njia inayofaa. Mufti amefanya mambo makubwa sana katika kipindi kifupi sana cha uongozi wake. Amefanya mambo makubwa sana, kwa hiyo tuige mfano ule. Sisi Waislamu tumuige kiongozi wetu ambaye ametuonyesha dira, ametuonyesha njia. Anahitaji supporter ya hali ya juu sana na ushauri mwingi sana tumpe. Sio tusubiri tu anazungumza alafu yale mazungumzo yamekwenda hewani basi. Inatakiwa tuyafanyie kazi, na pia kama tuna ushauri tumpe. Kama sisi watu wa dua mustajaba tuko tayari pia kwa ushauri na muono ambaye tunayaona yale mambo anayekwenda naye mufti wetu. Tunahitaji kupata mashule ya Kiislamu, tunahitaji kupata vyuo, hizi vocation training centers tuwe nazo, vyuo vya ufundi tupate na vyuo vikuu. Waislamu tuhodhi maeneo mbalimbali kwa kisheria, tuombe ili tuweze kujiendeleza. Kama sisi watu wa dua mustajaba tunahitaji tupate maeneo ya kujenga mashule, shule za chekechea hizi, shule za msingi, za sekondari na vyuo mbalimbali. Na huu ndo mtazamo wetu. Tusiwe na Uislamu wa kuswali tu, mkisha swali mmemaliza mmetawanyika, hamkai shura, hamjadiliani, hamjui matatizo ya Uislamu yakoje, tukoje. Muislamu na Muislamu, nyumba na nyumba, watu hawaongei. Mtaa kwa mtaa watu wasemezani, ukikutana msikitini ndo salamu aleikum, lakini akishamaliza pale amemaliza. Tusiishi kwa uadui, hasadi, chuki, vinyongo, ubaya fulani fulani unaotutembelea katika majumba yetu na hasa mitaa yetu hautufai. Na wallahi thumma wallahi, ukitaka kuwa maskini basi endeleza kuwa na husda na watu, ujeuri na watu, shari na watu, wala si mwenendo wa Kiislamu. Mwenendo wa Kiislamu ni kuishi vizuri na watu, kujadiliana nao, kupata mawazo ya mbali mbali. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na tutafanikiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Kikweli toka nimeanzisha dua mustajaba, mimi binafsi nimepata support kubwa sana. Serikali na ushirikiano ni mkubwa mno. Hakuna ubaguzi wa kidini. Kama sisi katika kituo chetu tuna Wakristo, tuna Waislamu na watu tunaenda sawa. Wewe ukikuta kwenye kituo mimi nikikwambia huyu ni Mkristo, wewe huwezi kuamini kwamba ni Mkristo. Kila kitu chetu tunashirikiana, tunaambizana maneno ya kheri, tunashirikiana kama kuna jambo lolote ambalo la kituo au la kijamii, tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hii pia ni support ya rais, kwa sababu rais angekuwa sio mtu mzuri angetoa ubaguzi, lakini rais mwenyewe anasema tushirikiane. Mufti anasema tushirikiane. Haya wewe, hata viongozi hawa wa chini wa serikali ya mtaa na nini, watu wanashirikiana. Haya wewe mtu wa kawaida tu unaupata wapi ubaguzi huo?
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mufti, kwa kauli zao wanazozitoa zinatu encourage sana kwamba tuwe wamoja, tushirikiane. Na tunashirikiana sisi na ndugu zetu wa Kristo, Waislamu, tunaenda vizuri sana, na namuombea dua Mwenyezi Mungu ajalie Mheshimiwa Rais na Mufti waendelee na msimamo huo, na nchi yetu iwe katika amani na utulivu kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia inshallah. Kikweli sisi tunalielewa, lakini kama dua mustajaba hatujaweza kupata nafasi sisi ya kushiriki kwenye uongozi wote wa kamati ya amani, lakini tunalisapoti kwa nguvu kubwa, kwa sababu si jambo baya, ni jambo jema na ni jambo ambalo linaitakia kheri jamii, na sisi ni miongoni mwa jamii. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo kamati zinazoundwa za mkoa, hata zikiwa za kata pia, hata za serikali ya mtaa. Mimi naamini hata wakiweka habari ya kuwa kuna wajumbe wa amani pia ndani ya serikali ya mtaa, hiyo nayo itatusaidia sana kupata utulivu na amani yetu ikazidi kuwa na utulivu katika mitaa yetu, na hatimaye jamii ikawa salama pia. Basi toa ushauri aidha kwa serikali pamoja na Mufti wa Tanzania juu ya masuala hayo ya uundaji wa hayo mabaraza. Ushauri wangu kwa Mufti wa Tanzania na serikali katika kuunda haya mabaraza ya amani, pia watuangalie na watu wa vituo hivi, kwa sababu ni watu pia tunakuwa na watu wengi. Kwa hiyo waangalie utendaji wetu, wauangalie na utaratibu wetu pia wa kuendesha hivi vituo, wauangalie, hatimaye watuweke katika hizo kamati. Nafikiri tutakuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu sisi ndio jamii, tena tuko chini ngazi ya mtaa huko chini. Kwa hiyo huku kukiwa na usalama, kata, wilaya, mkoa, hatimaye taifa linakuwa salama. Huo ndio ushauri wangu inshallah. Kwa kweli ndugu mtangazaji, ushauri wangu kwa wafanyakazi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mufti wetu inaonyesha ana kasi ile ya 4G, kasi kubwa sana. Kwa hiyo inatakikana, kama mfano wa watu wakimbiaji wale wa riadha, wale wa vijiti wale, anapofika anatoka katika ile runway, anapofika karibu ya kumpokeza yule kijiti, anamkuta yule mtu yuko tayari anakimbia. Hiyo ndo kasi ambaye inahitajika kumsapoti Mufti, ni kwamba anapolizungumza lile jambo lisisubiri sasa kukumbushwa, isipokuwa liingie katika utekelezaji. Tukifanya hivyo nchi nzima, Waislamu tutafaidi matunda ya Mufti huyu namna anavyotaka. Mimi nafikiri alivyo kasi yake hatofautiani sana na Rais John Joseph Pombe Magufuli. Ni mtu ambaye ana kasi, na anaposema lile jambo navyomuona, sijui kwa nyinyi wenzangu, lakini navyomuona mimi, anaposema lile jambo anamaanisha. Sasa mtu wa namna hiyo anahitaji matokeo zaidi, sio maneno zaidi. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu wa viongozi wote, ndugu zetu wa BAKWATA, waheshimiwa waliopata nafasi, wazitumie kwa kasi ya Mufti, apate support kubwa, na hii itamsaidia sana, hata yeye mwenyewe anapokwenda kutembelea atafaidi matunda. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.